Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Mei 4 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mwokozi mkamilifu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 aya ya 9. Neno la Mungu linasema: maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Unawezaje kujua kwamba umekubaliwa na Mungu? Jifunze neno lake kwa maombi. Usiliweke kando kwa ajili ya kitabu kingine chochote. Kitabu hiki kinasadikisha kuhusu dhambi. Kinadhihirisha wazi njia ya wokovu. Kinasababisha kuonekana thawabu angavu na tukufu. Kinakudhihirishia Mwokozi mkamilifu na kukufundisha kwamba kupitia rehema yake isiyo na mipaka peke yake unaweza kutarajia wokovu. Usipuuze maombi ya siri, kwani ndiyo roho ya dini. Kwa maombi ya dhati, ya bidii, omba kwa ajili ya usafi wa roho. Omba kwa bidii, kwa shauku, kama ambavyo ungeomba ikiwa maisha yako yangekuwa hatarini. Dumu kuwa mbele za Mungu mpaka tamaa zisizoweza kutamkika zitakapozaliwa ndani yenu kwa ajili ya wokovu, na ushahidi mzuri unapatikana kuhusu dhambi iliyosamehewa. Yesu hajakuacha. Ushangazwe na majaribu na shida unazokutana nazo. Amekuambia yote juu ya hayo. Na amekuambia pia kwamba usitupwe chini na kuonewa maonjo yanapokuja. Mtazame Yesu, mkombozi wako, changamka na kufurahi. Maonjo yaliyo magumu kabisa kustahimili ni yale yanayotoka kwa ndugu zetu, marafiki wetu tunaowafahamu. Lakini hata maonjo haya yanaweza kubebwa kwa subira. Yesu hayumo katika kaburi jipya la Yusufu. Amefufuka na amepaa kwenda mbinguni, huko ili kutuombea. Tuna Mwokozi ambaye alitupenda sana kiasi cha kufa kwa ajili yetu, ili kupitia kwake tupate kuwa na tumaini na nguvu na ujasiri, na mahali pamoja naye kwenye kiti chake cha enzi. Anaweza na yupo tayari kukusaidia wakati wowote unapomwomba. Je, unahisi upungufu wako kwa nafasi ya dhamana unayoishikilia? Mungu ashukuliwe kwa hili. Kadiri unavyohisi udhaifu wako, ndivyo utakavyozidi kuwa na mwelekeo wa kutafuta msaidizi. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Yakobo 4 mstari wa 8. Yesu anataka uwe na furaha, uwe mchangamfu. Anataka ufanye kila liwezekanalo kwa uwezo ambao Mungu amekupa. Kisha umtegemee Bwana akusaidie na kuwainua wale ambao watakuwa wasaidizi wako katika kubeba mizigo. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ninawezaje kushukuru zaidi pale ninapopitia shida na maonjo? Ninawezaje kumtia mtu moyo leo ambaye anapitia wakati mgumu? Na kwa nukta hiyo, rafiki yangu mpendwa, ndio mwisho wa Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki sana.